Na mgogoro katika chama cha ODM ulionekana wazi wakati wa hafla ya mazishi babake naibu gavana wa Mombasa, pale ambapo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa alitofautiana na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Na Sifuna alipoanza kuzungumzia maswala ya uaminifu katika vyama, Jumwa akimkosoa kwa kuleta siasa kwenye mazishi. Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna. Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia maswala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji King. Hatuwezi. Heshimu wamejipenda. Hatuwezi. Yeah.